Mnavyoona hapa ni mahali nafanyanga hasoli yangu. Mwanzo nilipopata hapa ilikuwa nimeajiriwa kwanza hapa kinyosini nilipomaliza form 4. Niliona kuliko nikae nyumbani, wacha nitafute ile kazi ambayo naweza fanya. Nikabarikiwa, nikapata msamaria mwema akakuja kuniajiri na akaweza kunipatia ile kazi niwe mfanyikazi wake. Nikafanya miaka moja. Alipokuwa anaondoka hapa juu aliniambia hii kazi yeye amepata kazi nyingine ya walimu anaenda kufanya. Nikamwambia yeye kuliko upeane kazi mimi uniusie. Akaweza kuniusia kazi, nikashika ikawa yangu, nikaendeleza ile vitu ambayo hakuwa nayo juu alikuwa na kiti moja. Nikajikakamua, nikajinunulia ingine moja. Alikuwa ameniusia mashini moja, mnavyoona sasa niko na mashini ina hapa. Nikaendelea siku ambayo National Council walikuja na wakaanza kusema people with disability wa apply machines ile ambayo wanaifanyia kazi. Nika apply, nikapata, wakaniongezea moja. Nikaendelea. Hii kazi imenishikilia kwa sababu nilipoanza kuona manufaa ya kazi sikujiacha nyuma. Nilijipeleka college, kaenda pale Nakuru nikafanyia hapo college, lakini sikufanya, sikuenda kusomea hii kazi, but nilienda different job. Kaenda kusomea leather hapo kwa industrial fulani inaitwa Kiti. Challenge ambayo napitia kwa hii kazi ni challenges ya stima inapopotea, kwa sababu ni watu walemavu bado hatujapata nguvu. Naweza pata hapa stima ikipotea, kama juzi ilipotea hapa wiki moja, sikuweza kufanya kazi na ninahitaji kulipa nyumba. Na nyumba ni pesa mingi, naweza pata hii nyumba ni 7,000. Naona ni ngumu kupata, naona inabidi mimi nilipa kwa sababu ni wewe ndio unajitafutia kipato ya siku. Hiyo challenge ndio napitia, ninafanya sima inapopotea, sina generator ya kuhakisha niendelee na kazi, so itabidi kazi yangu imesimama hadi siku stima itatengenezwa. Challenge nyingine ambayo ninapitia ni weather. Mimi natoka mbali na barabara huko ni mbaya mbaya, so inaponyesha sitapata pikipiki ya kunipeleka nyumbani. Itabidi nimejikakamua na mguu zangu nijikokote naenda kufika nyumbani around saa 4 saa 5. Ndao pika nimechoka na kesho asubuhi inabidi nimeamkia tena kukuja kasini kwa sababu sitakaa nyumbani bila kukuja kufanya kazi. So hiyo ndio challenge napitia. Ningeweza pata at least kama msaada kidogo, nashukuru Mungu. Wale mavu wa injini ambao asu hapa Narok, kwa sababu najua wa Narok hata mali waliko ni wale mavu pia. Sisi wengi wetu hatujapata kujaliwa na kazi. Unapomaliza shule usipewa kazi au uwezi pata kazi. And then unapata challenge, mlemavu hawezi fanya kazi but anaweza fanya nyingine. But lack of capital ama ile pesa ambayo inaanzishia biashara, hiyo ndio inakosekana. So hayo challenge ndio tunapitia kama watu walemavu. Naweza pata mimi saa hii hapa mimi nafanya kazi but nilifanya tu kwa bidii zangu ili niweze kupata hii. Sijapata yani uwezo mwingine ambao wamenisaidia. Hiyo ndio mlemavu mwingine mwenzangu anapitia huko kule nyumbani. Angependa kufungua hii kasi kama hii ambayo nimefungua, lakini pesa ndio hakuna ya kuanzisha ile biashara. So angezapata hiyo kasi, pesa ya kuanzia biashara, hata yeye angeenda kuanza kufanya hiyo kasi yake. Hiyo ndio inafanya walemavu wengi waenda ombe ombe huko mtaani kuomba shilingi 5, shilingi 10. Hiyo ndio inafanya, kwa sababu utakaa nyumbani na ukule nini? Umeshaliwa, wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, lakini hauna pesa ya kufanya biashara. Unakaa huko nyumbani, una credit, hata credit shilingi 5 hauna ya kuanzishia biashara, ama hata shilingi 5 ya credit ama hata ya askari. Ndio mama yako anakutegemea, yeye amekusaa, yeye ni mwanaume, unafaa kwenda kushughulikia kutafuta. Ndio unapaswa kuoa na una kazi ya kufanya. So unapata hapo mlemavu anapitia challenges mingi
Ujaribu kwenda kuiba, uwezi pata mtu wa kuiba, kwa sababu wewe utajiweza ama utaenda kuiba, si utaenda kuoa. So itabidi umeenda huko mtaani kuomba ile shilingi 5 udharauliwe. Lakini tukipata uwezo wa yule mtu ambaye atusaidia tulete tuanze biashara kama hii, ukuje kuombea nyumba kama hii ambayo mimi nakuomboa, nifanye biashara yangu ninyoe mtu na shilingi 10. At least napoenda nyumbani mamangu atafurahi ya kwamba kijanangu ameenda kazi analetea kasukari. So hiyo ndo challenge tunapitia sana. Lakini ulikujanga hapa kijana ulienyoa sisi. Lakini masama kweli kama hawa wanapatikana mahali ya kusaidia. Lakini watu kama hawa haina nguvu. Haina kasi ya kwenda kufanya. Hakuna kasi ya kwenda kuchunga. Hakuna nguvu ya kwenda kulima. Hakuna nguvu ya kwenda kufanya kasi nyingine. Kama yenyewe anapatikana nguvu mahali ya kusaidia, wenyewe atasaidika. Lakini wenyewe ni subs mzuri. Naonekana bila watu nafika mlolongo. Kwa hivyo nanyoa kwa njia mzuri. Lakini taomba kama ni serikali, kama msaidi hingine, saidia wawa. Wawa natakeana kusaidia. Kwa hivyo wawa ina nguvu ya kuenda kufanya. Masama kweli, kama kuna kasi naenda kufanya, naenda kuomba. Kupata kitu ya kukula.